sio tamu. Sasa kazi gani ambayo kuifanya? Mbona nilipogolea? Mbona nilipalilia? Mbona nilinyweshea? Mbona nilifanya kila kitu lakini bado haukuzaa matunda mazuri? Sasa katangaza, sasa msikilize nitakao kufanya huu mzabibu. Nitaung'oa. Nitaacha wanyama waje wakanda kamata na hivi. Maana akasema katika ndilo shamba langu nilitarajia haki lakini kakuta dhuluma. Nilitarajia upendo nikakuta chuki. Hapo nilitarajia kuona kwamba ni watu watakaothaminiana lakini wanachukiana na kudharauliana. Sasa hili shamba nilifanyeje sasa? Kasema nitaliondolea sasa ulinzi wangu. Wiko wa. Sasa ndivyo Mungu anavyofanya. Na wana tutembelea mwaka kwa mwaka. Yaani mwaka mzima ukiona unaugua malaria unapona. Ni Mungu aliyekuwa anapalilia mzabibu wake. Bwana sifiwe sana. Ukisikia nilienda India nikarudi salama. Ni mkono wa Bwana. Ndiye aliyefanya kunipalilia kwamba ngoja huyu nimuokoe kwa hili nalo. Nimsubirie nione kama tazaa matunda mema. Ukisikia ajali inatokea mtu anatoka salama ni kwa sababu ndio mapalilizi ya Mungu. Ili sasa mtu kama alikuwa hawezi kuelewa ni hivi. Sasa sikia nikueleze. Wewe leo unahubiriwa na mimi. Lakini usifikirie ni ajali kukutana kwenye ibada hii. Pengine aliona ulihubiriwa sana tangu Januari, Desemba, siwapi, paka kuja mwisho wa mwaka. Una umehubiriwa sabato kwa sabato, makambi kwa makambi, wachungaji mbalimbali wamepita hapa, wamekwenda. Lakini bado anaona kwamba kama kuna kitu fulani hujakinyosha. Mwanzo wa mwaka 2021. Ndipo anatengeneza mpango fulani. Anaupitishia kwa pastor wa mtaa. Anaupitisha kwa wazee wa kanisa. Jamani, tuwe na kongamano la kumpokea askofu, askofu mwenyewe. Juzi nilijiandikisha katika chama cha Chawata. Chawata. Hiyo Chawata maana yake ni chama cha walemavu Tanzania. Mpo? Wengine mpo. Najua kuna mahubiri mengine yanasema huyu naye ameanza. Sawa, wacha nianze. Lakini Bwana kama atakujalia, ninataka kukuambia kwamba pengine Mungu aliona kwamba ulipohubiriwa na wenye macho mawili yanayoona hukuweza kutubu. Mungu sasa anakukutanisha na asiyeona. Maana unajua kwa katika Kiswahili walemavu huwa wanahitaji lugha fulani ambayo wazungu wanaita polite language. Uniite mtu asiyeona. Usiniite kipofu. Kama itakuwa ni mtu anayetembea amekaa, usimuite ni kiwete. Muite mlemavu wa miguu. Bwana sifiwe. Kwa hiyo Mungu akasema angalau basi mwisho wa mwaka huu mhubiriwe na mtu asiyeona. Pengine itakujia katika mawazo yako kwamba mpaka na asiyeona amenihubiri. I say ninyoke kwa Bwana bwana. Sikiza nikwambie. Sikutuma application kwamba Mungu wewe hebu uwa haya macho yangu. Hata yametokea tu na jaribu kutibu fanya hivi naenda Muhimbili tu ilikuwa ni kliniki ya kila baada ya miezi mitatu naenda kule. Kama ni dawa mbadala nimetumia nyingi sana. Nana makaleo wengine wanasema sasa kuna mmoja bingwa na hivi za bingwa namna gani anasema yuko kabisa. Kuna mmoja nimesikia yuko Nyatandara, mwingine juzi nimeambiwa yuko kule Kabingwa Kakombo, mwingine juzi alinipigia simu yuko Mleba. Wadawa mbadala sawa. Mimi ni komesha nikija tu naona. Nikasema basi sawa. Sikatai wala sikubali. Yote viwili. Maana nimeshajaribisha. Huu ni mwaka wa 18 nikiwa natembea na dhiki hii ya mwiba wa maji. Miaka 18. Sasa 18 ilikuwa mwaka jana. Huu ni mwaka wa 19.
Kwa hiyo si kwamba napenda niwe hivi. Ila Bwana mwenyewe ameenda. Unajua wakati mwingine unaweza kujiuliza maswali, mengine mpaka Mungu akupatie mafunuo fulani. Juzi hapa ni kwa kuwa uwezo kayahubiri yote. Nilikwenda nikapata kuelewa kwamba maana Yesu alipata kukuta na kipofu mmoja aliyezaliwa. Nimesema kipofu, asiyeona. Asiyeona tangu kuzaliwa. Sasa Mafarisayo wanamuuliza hivi, katika hawa huyu wasiona na wazazi wake, ni nani kati yao aliyetenda dhambi mpaka itokee huyu azaliwe akiwa haoni? Akasema hakuna aliyetenda dhambi, sio huyu wazazi. Ila wakati mwingine kuna ugonjwa mwingine unakuja kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwamba yani hakuna maana. Sasa sikiliza. Wewe mtenda kazi, miaka 43, umemtumikia Mungu, umeenda huku na huku, waimbaji wameimba, kweli milima na mabonde nimeingia, majani mbalimbali nimepona. Hapa juzi tulipokuwa na kasherehe haka, tuliwasimulia mambo mengi. Lakini mwisho wa mwaka ule ambao unakwenda kustaafu, mambo yanakwenda, madaktari wanajaribu, wanafanya hivi, maoperation makubwa tunaingia, gharama nyingi zimetumika kwa ajili ya kuokoa macho haya na hata uhai wa mtu huyu. Lakini Bwana Mungu anaona imetosha. Sasa utakuwa na hafifu wa kuona. Hivi nilivyo, naweza katakuwa huni mchana, huni usiku. Lakini mbele yangu, ninyi mlioko hapa, mnaniona ninyi mimi siwaoni. Ila niliaminishwa kwamba hapo mbele yako kuna watu. Na kwa hivyo, niwahubiri, nikasema kuhubiri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo sasa, mimi ni chombo tu cha kupalilia mzabibu, kupogolea. Kwamba kama kulikuwa na wakati huko ndani ya kundi la watu wadhulumaji, katika jina la Yesu, acha kudhulumu. Unajua wakati mwingine tumedhulumu kule mdukani, tumedhulumu kule mashambani, tumedhulumu, yani tumedhulumu hivi. Kama ilikuwa una mtumishi pale nyumbani, umtendei haki. Maana amesema mzabibu wangu huu sasa umezaa matunda mwitu. Nilipotarajia haki, kukawa na dhuluma. Usidhulumu huyo kibarua ambaye yuko kule shambani na lima, hata kama ingekuwa ni hao wengine kutoka nchi jirani, wao umewapatia kibarua cha kufanya kazi. Wapatie haki yao kwa usahihi. Bwana anasema sasa mimi nifanyeje ili shamba hili? Bwana nadhulumu sasa watu wa Mungu. Kuna wengine mpaka wanatoka wanalia. Kwamba sasa sikupewa haki yangu ilikuwa hivi na hivi. Katika nyumba zetu wakati mwingine tumekuwa na migogoro isiyo koma. Baba na mama hawaelewani. Watoto walana mzazi. Sasa Bwana anasema sasa mwaka huu nao ngoja basi niwatumie kidogo nitengeneze, bali baadaye aanze kusema ni kazi gani basi kuifanya. Kama niliokuwa nilimponya. Kama ni mvua nilinyeshe. Mazao yakapatikana. Kama ni habari ya ulinzi pale nyumbani nililinda Januari mpaka Desemba. Hakuna aliyesogelea nyumba yako kuivunja. Mifugo iliendelea vizuri. Biashara yako iliendelea vizuri. Kila kitu kilikuwa sawa sawa. Lakini sasa ndani ya maisha anakuta kinyume chake. Jamani Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale ambao wanashughulika na bidhaa hasa za serikali, mwisho wa mwaka huo wanafunga karibu juma zima la Desemba ili wafanye uhakiki wa mali walivyopata faida na hasara. Kwa lugha ya kigeni wanaita inventory. Wanafanya inventory waone kwamba mauzo yalikuwa kiasi gani na habari ya faida ilikuwa kiasi gani, kama ni hasara ilikuwa kiasi gani. Sasa mwisho wa mwaka ndio muda wa kufanya inventory ya maisha yetu ya kiroho. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani kwanza kukaa chini hesabu kwamba hivi ama ingekuwa ni hesabu za kujumlisha na kutoa. Dhambi nimefanya. Na unazijua. Utazungumza habari ya uongo. Utazungumza habari ya zinaa. Utazungumza habari ya uongo. Utazungumza habari. Yaani zote zile tunza